Kwa mwendo wa kasi na vingora, ambulance inakuja kwa ajili ya kuokoa wanaokabiliwa na hali mbaya baada ya benki kuvamiwa. Hebu ngoja kwanza. Kama nimeenda haraka hivi na nataka nimalize utamu wote mapema, turudi nyuma kidogo. Mwanajeshi mstaafu Will Sharp anaitamani sana pesa za kulipia bili za matibabu ya mke wake, anaamua kuomba msaada kwa ndugu yake huyu wa kuharisi anaitwa Dan Sharp. Ambe kakake huyo Dan Sharp yeye ni muharifu katika taaluma yake hiyo, na uharifu wake aliuanza toka akiwa na umri wa miaka 17 na alishawahi kuibia benki kibao. Basi baada ya kwenda kuomba msaada kwa ndugu yake, alichokutana nacho sasa, la hasha. Badala ya kupata msaada wa pesa, anapewa dili la wizi mkubwa zaidi wa benki katika historia ya Los Angeles. Zaidi ya dola milioni 32 inatakiwa waweze kuziiba kwa ajili ya kunusuru hali ya mkewe ili arejee katika hali ya usawa. Mabishane yanatokea hapa na pale, Willy akiwa hataki, lakini pia ndugu yake Dani akiwa anazidi kumshawishi. Hatimaye, baada ya kufanikiwa kwenda kuchukua pesa, hali inakuwa ngumu kutoka mikononi mwa vitengo vya usalama. Ndipo ndugu hao waliokata tamaa kuamua kuteka ambulance ambayo ndani ilikuwa na askari aliyejeruhiwa kwa risasi pamoja na mhudumu wa EMT aitwaye Kamil au Kam ndani ya ambulance hiyo. Katika makimbizano ya kasi yasiyokoma, Willy na Dani inatakiwa waweza kufuata utekelezaji wa sheria katika jiji hilo. Sheria yenyewe ilikuwa ni kuwaweka mateka hai na kwa njia fulani wajaribu kutokuwa au kutoleta madhara kwa watu wengine wakati wote wa kutekeleza utorokaji huo. Sasa balaa la picha linakuja wapi? Balaa linakuja baada ya kufanikiwa kuweza kutoroka, kupanga mipango na kufanikiwa kuondoka, wanaenda kukutana na baba mmoja ambaye anaitwa Papi. Huyu Papi alikuwa ni mhusika sana na baba yao na wakina Dani pamoja na Willy. Yeye ndo alikuwa anaweza kuratibu na kutoa pesa za kufadhili ili watu waweze kufanikisha wizi. Sasa baada ya kufika pale, kumbuka askari walikuwa naye ndani ya ile ambulance pamoja na yule mhudumu wa EMT, mwanadada Kamile. Sasa Papi akataka abaki na yule askari. Hapo ndipo ilipokuwa kazi kubwa. Willy hakutaka kuweza kumuacha yule askari kwa sababu pia wangeweza kuvunja sheria. Lakini hawakutaka pia kumuacha na mwanadada yule wa EMT. Walitakiwa naye waweze kuondoka naye. Sasa wataondoka vipi na wakati tayari wamekishatia macho yao ndani ya jengo la Papi? Na kikubwa zaidi, wamekushafahamu hadi biashara ambazo Papi anazifanya. Je, atawaachaje waweze kuondoka? Hapo tena ndipo walipoibuka utata mwingine. Sasa pale akatokea mabishano. Na mwisho wa siku kikanuka sana pale ndani. Oh, zilisikika bunduki za kutosha, lakini cha ajabu, kabla hajatoka, mwanadada wa EMT Cam aliweza kumpiga risasi kwa bahati mbaya Willy, risasi ya kifua. Na ndipo hapo ule msemo wa damu nzito kuliko maji unapoweza kutimia. Shika Blake, ngoja kwanza. Kama nataka kumaliza uondo wote hivi, lengo la Dani ni kumpeleka ndugu yake hospitali. Hali ya kwamba huko nje ni polisi wameweza kutanda na katika ulinzi mkali na kuweza kumfukuzia kwa spidi. Je, atafanikiwa? Ni kushauri tu uweze kuitafuta movie hii, hapa ni bonge moja la film. Lakini ambaye nakuwekea sauti hii naitwa Sakula Kila DJ. Kumbuka natokea ndani ya SBM Sami Badae Latest Movies. Tukipatikana Dodoma, barabara ya 8 mtaa wa Mwangaza.